Mtazamaji, asubuhi hii ya leo Rais William Ruto aliweza kuchea kikao cha wabunge ama ukipenda Parliamentary group ya Kenya Kwanza. Karibu. Kini kituo nambari moja. Tutianzi kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, leo hii asubuhi tarehe 23 mwezi Mei mwaka wa 2023, Rais William Ruto pamoja na uongozi wa Kenya Kwanza wameweza kuwa na parliamentary group meeting kwenye ikulu. Leo hii nakuja kurevisit na kuangalia plan namna ambavyo serikali yao imekuwa ikifanya na pia kuweka mikakati chini ya namna ambavyo kuhakikisha kwamba anakuja kufulfill zile promises na baadhi tu ya masuala ambayo waliahidi wananchi. Ndio tu taarifa ambazo zimekuwa, nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wa Facebook. Maoni yako kwa serikali ya Kenya Kwanza ni yapi? Pale kwenye comment section tutakuwa na kuja kupitia. Thank you for watching. Jina langu mimi ni Omache. Don't forget to subscribe.